ม่เลือกtumekuja hapa airport terminal 1 kuja kuwakabidhi wageni waliotoka FIFA kwa kupitia TFF ambao walikuwa wameongozwa na katibu mkuu wa TFF ambaye ndugu Kidau walikuwa wametokea Tanga ili kukamilisha ile ziara yao. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Azam FC na uongozi wa klabu ya Azam FC ukaona hii ni opportunity kwa sababu wageni wale ambao wametoka FIFA kuja kuangalia maendeleo hapa, lakini sisi tukaamua kama klabu kwa sababu moja klabu ya Azam FC ni moja wa tuko chini ya umbrella ya TFF ambao TFF nao iko FIFA. Kwa tukatumia fursa hii kuwapa wageni zetu jezi bora kabisa za msimu wa 2024-2025, na kwa kweli wamezisifia katika ubora. Wamesema kila jezi wanaoiona imekuwa bora kumshinda mwenzake. Kwanza sisi tunashukuru kwa maana ya ujio wa FIFA, wamekuwa watu ambao wanasupport kwa kiwango kikubwa mpira miguu wa Tanzania, na muda wote ambapo wamekuwa wanakuja unaweza kumuona Abigail kutoka FIFA Regional Office Kigali amekuwa anatembelea hapa Tanzania mara kwa mara, na ameshafika Azam mara kadhaa, na ni miongoni mwa timu ambayo wamekuwa kiongelea kama timu ambayo inaonyesha namna ya kuendesha mpira kwa weledi. Ameshafika kwenye Azam Football Academy, amejionea namna ambavyo Azam wameinvest kwenye mpira wa miguu wa nchi hii. Kwa hiyo iliwawia kwamba walitamani kuona mechi ya Azam hata moja, lakini wamekuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo waliona ni vema wakutane na uongozi wa Azam, na naamini kwamba tumeongea na viongozi na leo hii wakawa wamekabidhi zawadi ambayo ni kitu kikubwa kwao. Lakini kwa kweli tunawashukuru Azam kwa namna ambavyo mmekuwa mnafanya uwekezaji mkubwa kwenye mpira wa miguu na kuwa miongoni mwa klabu ambayo inatakiwa ipigiwe mfano, kwa maana jinsi ambavyo mnavyotengeneza pathway ya mpira wa miguu wachezaji kuanzia wakiwa na umri mdogo mpaka wanapokuja kucheza kwenye mashindano ya ushindani kwa maana ya Elite Leagues. Wengi tunafahamu kwamba wachezaji wengi ambao wanacheza leo hii Premier League, Championship wametokana na Academy Azam. Koni jambo kubwa, lakini tuna vijana wengi ambao wameanza kwenda nje ya nchi ambao wametoka Azam. Kwa hiyo kwa kweli na sisi kama taasisi tunahakisha kwamba tutawapa support kwa 100%, kwa sababu mnafanya jukumu ambalo kwa kweli Watanzania wote wanaliona, na namna ambavyo mpira wetu unapiga hatua hauwezi kaacha Azam kwa support ambao wanaitoa. Yeah.